Acha kunisukuma bro bwana. Relax, relax. Acha kunisukuma bro. No. She's my babe. Acha kunisukuma bro. She's my babe, bro. Mbona unisukuma bro? What do you want? Mbona unisukuma? What do you want? Mbona unisukuma? What do you want, bro? Mbona unisukuma na wewe demia? What do you want? Jo tulale kwangu. I swear nitalala kwa ki. Hello guys, as usual, I go by the name MC Masika. Na leo mazeni kwa huu mtaa wa Kamakis, I want to do something very crazy, eh? Nimeona hapo hivyo warembo, msana anakuja na mrembo wake, alafu, ai, sijui kama itawezekana. I want to do something. I want to test, niambi ule dem na keni manzi yangu, alafu nione boya atafanya nini. Wale hapa hivi ni kichapwa blow leo, sijui ate itakuwaje. I can't wait to see the drama, eh? Wajama, hii ni noma, eh? Naona kuja pole pole, wacha ni wangoje tu. Wakifika tu karibu, mina wagonga, mina wachapa 10 nil. Ati nini? Hata zaki, haini husu, hiyo start, MC Masika. Hey, ngoja kidogo. Ngoja kidogo bro. Ngoja kidogo. Hey, what's up? Bro, ngoja kidogo. It's about to go down. Ngoja kidogo bro. What is it, bro? Hatujaachana ushaendea mtu mwingine? Sikujui. Excuse me. No. What do you mean? Bro, nimetumia Adam hata mama yake nimemtumia M-Pesa saizi. Huyu ni demu yangu. No, babe, what is this? Huyu ni demu yangu. Hatujaachana. Excuse, niangalie mzuri, Bro, no. Ngojea kwanza ba, usinisukume. Unafikiria si feel pain? Wewe ni demu yangu. Do you know this guy? Eve, mbona unanifanyia hivyo? Amekuonyesha, anakuambia anaitwa nani? Anje. Ati hizo ni vitu gani? Sasa kuonyesha ID. Eve, niangalie. Eve. No, you can't harass my babe like that. Usiniguze bro. Usiniguze. Huyu ni demu yangu. I know my babe. Usiniguze, nimekuambia huyu ni demu yangu bwana. No. Bro, huyu ni demu yangu. Check. Are you serious? Yo. We. No. What's this bro? No. Mbona unasukuma? She's my babe. Mbona unasukuma? She's my babe. Acha na demu yangu. What do you mean? Na wewe mbona ujitetee hapa hivi? She doesn't know you. Ati? Even she's not called Anje. Nini? Huyu anaitwa Eve. Mimi nakwambia anaitwa Eve. Mama yake ndio nimemtumia M-Pesa message. Usiangalie hapa. Ati? No, bwana. Wewe achana na demu yangu. Achana na demu yangu bwana. Wewe ishia bwana. No, bro. This is my girlfriend bwana. No. Mbona unasumbuana? Since when? Umekwambia huyu ni. No, babe. It was at this moment that he knew. He fucked up. Acha kunisukuma bro bwana. Relax. Acha kunisukuma bro. No. She's my babe. Acha kunisukuma bro. She's my babe, bro. Mbona unisukuma bro? What do you want? Mbona unisukuma? What do you want? Mbona unisukuma? What do you want? Mbona unisukuma na wewe demu? What do you want? Mbona unisukuma? What do you want? Yeah? She's my babe. Ati nini?